na unatawala. Bwana unaweza na unatosha. Hakika kuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Umetulinda, umetuzingira, umetuhifadhi. Kufika kwetu asubuhi ya leo Bwana sio kwa nguvu zetu. Umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu Bwana. Umekuwa tegemeo ndani ya maisha yetu Jehova. Umekuwa jabali wa maisha yetu, mfalme wa wafalme. Umekuwa mtakatifu ndani ya maisha yetu Jehova Ebeneza. Ndiposa tunasema ni asante kwa utukufu wako. Ndiposa tunasema ni asante kwa uwepo wako Bwana. Umekuwa mtegemeo wa maisha yetu mfalme. Umekuwa jabali wa maisha yetu mfalme wa rehema. Tunakushukuru, tunakuinua Baba wetu. Tunakuinamia maana wewe ndiwe mtetezi wa maisha yetu. Chini ya jua wala juu mbinguni Bwana kuna mwingine kama wewe. Tunakukaribisha asubuhi ya leo katika ibada Bwana. Baba ukapate kwenda pamoja nasi mfalme wa rehema. Usituache wala usitupite mfalme wa wafalme. Mungu wa majeshi usituache wala usitupite mfalme wa wafalme. Kila na mmoja ukainue sauti yako. Hii sio wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kufungua bingo. Ni wakati wa kukaribisha Roho wa Bwana ndani ya ibada. Ni wakati wa kufungua bingu letu ya ibada ya siku ya leo. Ni wakati wa kujiunganisha pamoja na falme. Asubuhi ya kama wewe Bwana. Niposa tunatangaza asubuhi ya leo Bwana. Umekuwa mwaminifu tena mtetezi wa maisha yetu. Jehova tumekukimbilia maana wewe ni mwaminifu. Jehova uaminifu wako na upendo wako Jehova hatuwezi kuilinganisha na kitu chochote mfalme. Wanadamu wanakuwa waaminifu wakati wanapata kitu kizuri, lakini wewe ni mwaminifu Jehova. Hata wakati ambapo tumekuacha umebaki kuwa mwaminifu Jehova. Hata wakati ambapo tumekurudia Baba umekuwa mwaminifu mfalme. Haujawahi tuacha mfalme wa rehema. Mungu wa majeshi ni sisi ndio tunakuacha. Tunapokimbilia tamaa za ulimwengu, tunapofuata Jehova mahitaji ya moyo wetu Baba, tunapokuacha mfalme wa rehema, wewe bado unabaki kuwa Mungu Jehova. Tunapokutoroka Jehova kwenda kwa miungu wa dunia, bado wewe unabaki kuwa Mungu Jehova. We have opened the gates of evilness in our life Jehova, and today we are here Jehovah to close every gate that we have opened for ourselves my Father. The gates that were opened with our forefathers oh Lord. Kuna malango zilifunguliwa ndani ya maisha yetu hata kama huku unajua. Kuna malango ilifunguliwa ndani ya maisha yako, and today we are here to close every door that were open in our lives today, that is causing destruction today, that is causing discretion today, that is causing disgrace today in our life Jehovah Lord. You are the Lord of provision my Father, and we come to yearn for your greatness oh Lord. Jehovah, every gate that were open in our lives, the gate that we opened by ourselves, today Jehovah have time to be a stone and a broken before us. Jehovah, some of us King of glory, we open the gates of masturbation oh Lord. We use our organ Jehovah to masturbate. Jehovah, bring us short before you my Father. The gate that are destroying our lives today my Father, and today we are here my Father, my Redeemer, to close every gate Jehovah here that we open. King of kings, Lords of lords, and many of us Jehovah Lord, we open the gate King of glory by gossiping my Father. The spirit of gossip is on our lives Jehovah. We plant Jehovah the discord of the spirit among others Jehovah, the discord among brethren oh Lord. Jehovah, today you turn against us my Father. We cannot stand in your presence oh Lord, because our heart is full of evilness oh Lord. The gate that we open my Father, spiritual darkness my Redeemer. Hata kama tuko ndani ya wokovu my Father, but in our spirit we are full of darkness my Father. Today Jehovah Adonai Redeemer, tumekurudia mfalme wa amani. Kila malango zilizofunguliwa maishani mwetu Bwana, kila malango tulizofungua mfalme wa wafalme, tunavinyamazisha katika jina la Yesu. Malango zingine zilifunguliwa na wazazi wetu wakati tulipokuwa wachanga Jehova Jireh, tulifungiwa urithi katika kiuno zetu. Wengine tulikatwa na nguvu za waganga Bwana, bali asubuhi ya leo Jehova Jireh, we are in your altar Jehovah to close every door of witchcraft. You are in our altar Jehovah to close every door my Father that we were open before us my Father. Every gate King of glory that is speaking against our lives oh Lord, we cannot stand in your presence oh Lord. We cannot stand in salvation my Father.
because the gates that were open before us are speaking against us, Jehovah Lord. Every gate that are making you, King of glory, to run and shed blood of others, my Father, to die premature death, Jehovah Lord. The gates that were opened with our forefathers, the gates that were opened with that spiritual darkness, oh Lord, that is attacking many youth, King of glory, to let them into the premature death, to follow their desires, oh Lord, but not your desire, King of glory. Today we close all those gates, Jehovah, in the life of youth, my Father, my Redeemer. Jehovah, we nullify the spirit of premature death, the spirit of bloodshed, oh Lord, unto our nation, my Father. Tunakata kila malango iliyofunguliwa kutoka kuzimu, Jehova Jire, ya kunywa damu ya wanarika Bwana, ya kukunywa damu ya vijana wetu, kufanya wazazi kubaki, Jehova, bila watoto. Tunatangaza asubuhi ya leo Bwana, tunakata hizo malango. My brother, my sister, declare today every gate that have been open against your life. Pengine uko mahali hapa na ujui ni mlango gani imefunguliwa, ambaye adui shetani ameshaapa nayo juu ya maisha yako. The Bible says that day and night he appears before the throne to accuse us because of our faults. Asubuhi ya leo tunatangaza every accusation ambazo zilipelekwa on every door that were open in our lives, so that we may not prosper even in salvation, so that we may not succeed in our lives. Today we declare and we decree in the mighty name of Jesus, it shall never prevail. It shall never prevail. It shall never prevail. Every arrow that are appointed against us, every door that have been opened, every gate that have been opened, every door that have remained open in our lives today, the doors of destruction, the doors of slumbering, the doors of sleeping, the doors of laziness, tunazifunga asubuhi ya leo katika maisha yetu, katika jina la Yesu. The gates that have been raised so that we may not serve the Lord in truth and in the spirit. For the Bible says the time is coming, and it has already reached this here, that the worshippers will worship the Lord in truth and in the spirit. But there are some gates that have been opened in our life, that whenever we are praying, we cannot worship Lord in truth and in spirit. So today, my Father, we come back to you, Jehovah. Everything that demon have stolen from us, for the Bible says, King of glory, that the thief and the demon come to steal, to destroy and to kill, my Father. Every weapon that have been raised against our life, Jehovah, everything that demon have stolen in our life, the power of worshiping, oh Lord, in truth, that demon have taken away from us, we restore it back, Jehovah, in the name of Jesus. For the Bible says that you have come, my Father, to give us life in abundance, Jehovah, Lord. Today in the worship, my Father, we need your abundance, King of glory, in our praises, oh Lord. We need your abundance, King of glory. For the Bible says you have come to give in abundance, oh Lord. Baba, tunakata kila mamlaka, tunakata kila nguvu, Jehova, inayoweza kufanya kazi kinyume ya ibada ya siku ya leo. We nullify every spirit, oh Lord. We nullify every kingdom, Jehovah. We nullify, Jehovah, every gate that have remained opened to destroy the service of today, to destroy your servants, oh Lord, to destroy your worshippers, my Father. The gates that have remained open, Jehovah, to destroy, Jehovah, your altar. We declare and we decree, Jehovah, we nullify them in the mighty name of Jesus. Jehovah, today, my Father, my Redeemer, we will never remain silent, Jehovah, Lord, when our nation, Jehovah, is in vain. For the Bible says, King of glory, in the book of Ezekiel, even though you have been taken to a slavery land as a captive, pray for that land, because when that land is going well, even you are coping up well, and when the land is in vain, even your life is in vain. Jehovah, today we stand on the gap because of our country, Kenya. We stand on the gap, oh Lord, because of our leaders, oh Lord. May you give them wisdom, Jehovah. For the Bible says, King of glory, in the book of Hebrews 13, that we need to pray for those who are in authority, so that they may lead with your power, oh Lord. If we cannot pray for our leaders, these other people will dominate them, and they will lead us the way they need, according to the spirit of the darkness. But when we stand on the gap, we need a spiritual guidance, and to our leaders today, we need spiritual guidance.
guidance unto our leaders today, those who are in authority, those who are in above us. Today we declare and we decree, we shall never end up unto the bad rulings. The spirit of Herod, the spirit of Pharaoh will never enter into our leaders. But the day today, we declare and we decree, our nation shall never collapse, our nation shall never fall because of the bad ideas. Jehovah Lord, my Father, my Redeemer, we come back to you, Jehovah Lord. Every gate of bloodshed that have been opened in our land, every gate of bloodshed that have been opened in our land, Jehovah, we nullify them today in the mighty name of Jesus. Every gate of bloodshed that is blinking and swallowing, Jehovah, the lives of many youth, oh Lord, the lives of many men, King of glory, women remaining widows, Baba tunakata kwa jina la Yesu, the spirit of children to remain orphans, Baba tunakata katika jina la Yesu. There is no any weapon fashioned against the country of Kenya, against our nation that prosper, Jehovah. Every strong man that are standing in the borders, every strong man that are standing in the boundaries, that have opened the gate of evilness, today, this morning, Jehovah, we nullify the gates, and the strong man, Jehovah, that is standing in our boundary, to usher in, Jehovah, the evil spirit, tunakata kwa jina la Yesu, tunayakamata mateka, tunavinyamazisha, Jehovah, kila mwenye nguvu ambaye amesimama katika mipaka za nchi yetu, Jehovah, to usher in the spirit of discord against the brethren, Jehovah, tunayakataa katika jina la Yesu, kila mwenye nguvu, Jehovah, ambaye amesimama kwa mipaka ya mji wetu wa Nairobi, Baba, tunanyamazisha falme zao ambao wamesimama na fitina, wamesimama na roho ya ulevi, wamesimama na roho ya usherati ndani ya wanarika, Jehova, ndani ya familia kuvunjika, Jehova, the spirit of divorce ambazo wamesimama nayo katika boundaries of the city of Nairobi, Baba, tunavinyamazisha leo katika jina la Yesu, tunavikamata mateka, Baba, katika jina la Yesu. Every strong man ambaye amesimama unto the borders, Jehovah, of Dandora from phase 1 to phase 5, Jehovah, that is allocating, my Father, the evil spirit and giving them authority. Every watchman, Jehovah, ambaye amewekwa kwa nchi ya giza, ambaye amesimama kwa eneo ya Dandora, katika mipaka ya Dandora, kukaribisha ufalme mbaya, Baba, tunanyamazisha leo katika jina la Yesu. Tunavifunga mateka, Mungu wa majeshi, Mungu wa rehema, ambao wanakaribisha uzinzi, wanakaribisha usingizi, wanakaribisha, Jehova, ufukara, mfalme wa amani, roho za uganga na uchawi katika eneo la Dandora, Baba, tunawanyamazisha. We nullify their powers, tunawaponda Bwana, tunawapiga, Jehova, tunawasimamisha, Jehova, the spirits of the heaven, the gates of heaven, tunasimamisha sasa katika mipaka ya nchi yetu, katika mipaka ya Dandora, katika mipaka ya Nairobi, tunasimamisha malaika wenye nguvu watakaokaribisha ufalme wa Mungu katika miji hii, Jehova, unatangaza mfalme wa falme, kila mwenye nguvu ambaye anasimama kuangamiza makanisa, Bwana, unawakamata mateka ambaye amesimama eneo ya pricing, to monitor the churches, oh Lord, around our pricing, my Father, unavinyamazisha leo, unawatika mateka, Bwana, every spirit of disgrace, Baba, tunanyamazisha leo, kila mwenye nguvu ambaye amesimama kutafuta ibada, Mungu wa majeshi, wakapate kuyangosha, tunawanyamazisha asubuhi ya leo, tunaingia katika ngome zao, tunawaponda Bwana, tunawapiga Bwana, kila malango waliofungua ya kutia watu uzinzi, wa kutia watu kuchelewa ndani ya ibada yako, Bwana, we are standing on the gap, we will never raise the stones to worship you, oh Lord, when we are here, oh Lord, kwa sababu mwenye nguvu ametutia roho ya usingizi, ametutia roho ya kuchelewa, ametutia roho ya kuzubaa. Hiyo ndio tunakata, Bwana, kila roho ya kuzubaa ambayo mwenye nguvu ameingia nayo ndani ya mamlaka, Bwana, tunanyamazisha mfalme katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, Bwana, we nullify every spirit of slumbering in the church katika jina la Yesu. Jehovah, we nullify the spirit of sleeping unto the church, Jehovah, katika jina la Yesu. Baba,
tunatangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mpendwa, ungelijua ni nguvu gani imewachiliwa saizi, haungenyamaza kama bubu. Hata bubu anatamani kinywa chake akapate kuongea, lakini hawezi akaongea. Ungeinua sauti yako ukanyamazishe kila mamlaka ambazo zinainuliwa kinyume ya maisha ya madhabahu, kinyume ya maisha yako. Hizo madhabahu zilizosimamishwa, wengine tulipozaliwa tulipelekwa kwa madhabahu za waganga, huko ndio tulifanyiwa dedication. Even today we are in the church, but the altar of the witches are speaking against our life. Wengine tuko mali hapa and we have been connected with the blood of the witches. Walipojikata na wakatukata wakaunganisha damu zetu, that is the blood. We are speaking about the blood of destruction, but today there is a blood of salvation, there is a blood of restoration, the blood that is thicker more than the blood of Abel, that can bring change, that can bring restoration, that can bring deliverance. This is the blood of Jesus, the blood that we are yearning for this morning. Today, every accusation, every altar that you are taken to, so that we may not prosper, tunatangaza kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, kila damu, kila mamlaka, kila nguvu za uchawi na uganga tulizounganishwa nazo, kila ushirikina tulizounganishwa nazo, dhambi za wazazi wetu tulizowekewa juu yetu, tunazivutilia kwa jina la Yesu. Baba, kwa damu la Yesu, damu iliyomwagika, damu ingali mbichi, damu ambayo haijawahi kauka, the blood that could not be absorbed by the soil, ambapo bado iko hata siku ya leo. Hakika tunatabiri kwa jina la Yesu, kupitia hiyo damu Bwana tunapata kukombolewa. Kupitia hiyo damu Jehova tunabaki kuwa huru. Kupitia hiyo damu Jehova tunasimama tena. Kupitia hiyo damu Jehova tunatangaza uwepo wako ikapate kushuka Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tawala na kutamalaki, endeleza tawala asubuhi ya leo. Tunafunga kila malango, every gate that we are open in our lives to associate us with evil spirits. Jehovah, we nullify them. Jehovah, release your Holy Ghost, you release your Holy Ghost. Wachilia Roho wako takatifu Bwana ikapate kutuongoza na kutusimamisha, ikapate kutuongoza Bwana asubuhi ya leo Bwana, tukaongozwe na Roho wako, tukatembea katika njia zako Bwana, katika roho na kweli Bwana. Tumekataa mfalme wa wafalme kutembea katika mawazo yetu na njia zetu wenyewe. Baba, pokea sifa na utukufu. Ebeneza, pokea sifa na adama zote, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Baba, tunapinga kila zina, kila silaha, kila mpango zote maovu za shetani ambazo zimeandaliwa kinyume ya maisha yetu Bwana. Tunakataa kila Mungu, kila nguvu za giza ambazo zimewekwa juu ya maisha yetu Bwana. Every monitoring spirit that were given power during the night to monitor the service of today, to cause destruction, my Father, we nullify their powers in the mighty name of Jesus. Baba, kila roho ya kuzuba ndani ya madhabahu yako tunakataa mfalme, katika jina la Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa Bwana kwa ministers, kwamba mwenye nguvu amesimama katika lango mfalme akileta roho ya kuchanganyikiwa Bwana, tunazinyamazisha katika jina la Yesu. Tunaharibu kila mipaka, tunaharibu kila mipangilio, tunaharibu kila nguvu ambayo inaweza kusimama kinyume ya maisha ya watu wako Bwana, ndani ya madhabahu, ndani ya worship, ndani ya praise and worship team, ndani ya your ministers, oh Lord. Baba, tunatangaza kwa jina la Yesu, unawachilia uwepo mpya, unawachilia mamlaka mpya, unawachilia utukufu mpya, maana ni wewe tu ndio unao uwezo, una mamlaka, unatawala na unatenda mema. Bwana, unastahili kuinuliwa na kushujudiwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kwa dakika chache, praise and worship team, I want to welcome the teacher. Very fast, very fast. Hakuna Mungu mwingine aliye kama, hakuna Mungu mwingine
aliye kama wewe hakuna. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe, Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe hakuna. hakuna Mungu mwingine. Hakuna. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe, Wewe ni mwanzo tena ni mwisho, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe hakuna. hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe, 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 hakuna Mungu mwingine. Aliye kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana, sema ni wewe, ni wewe Bwana, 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 sema ni wewe, ni wewe Bwana, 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 sema ni wewe Bwana.
tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwema. Umeinuliwa, umeshuhudia, umetenda mema. Tawala katika ibada yetu, tawala katika maongezi zetu, tawala katika maisha ya zetu, mfalme wa amani. Tawala ndani ya wanarika, mfalme wa amani. Tawala ndani ya kila na mmoja, mfalme wa wafalme. Tupe hekima yako jemedari, tutawale na utupiganie, tushindanie na utuonekanie, maana wewe ni Mungu mwema. Hakika kuna kama wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea dama zote, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wangapi ni wagonjwa? Nani ni mgonjwa katikati yetu? Kwa hivyo dada wetu ni mgonjwa. Praise God. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. But I need a big amen that can make God to heal someone. Sasa nyinyi mkisema amen, hata mgonjwa aongee hivyo. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Why don't you shout amen? God has protected you for 7 days in a week. Wengine wamekufa. Yesterday nikienda kazi asubuhi, nikapata jamaa amegongwa hapo na gari. Hapo City Stadium, hayuko tena. Bwana Yesu apewe sifa. Damu imemwagika, imejaza barabara. Lakini sasa wewe uko hai leo. Praise God. Hata kama uko na maumivu, mdomo yako haijafungwa. Praise God. Biblia inasema hata kama sina mikono, I will shout for the Lord. And if I don't have mouth, I will jump for the Lord. Praise God. Nashangaa kuwaona nyinyi ndio wanarika na mmekaa tu kama wazee. Hata utapata mzee mwingine amejiwachilia kucheza, kuimba na imba, lakini nyinyi nini mbaya? Praise God. Amen. Ambia mwenzako jifungulie. Praise God. Amen. Sasa wewe mwenyewe umejifunga, umekaa tu baridi hivi. Si ujifungue. Hallelujah. Amen. Umejua hata nikikusukuma hata nikupeleke huko. Kama umekataa umekataa. Praise God. Na mimi kitu yenye inanifurahisha, hata ukikataa, God knows the desires of your heart. Praise God. The Bible says that even before we pray, He had already knows our prayers. Anakoja tu to confirm kwamba ni hiyo. Ni hivyo ndio Biblia inasema. So hata kama nikikusukuma na roho yako inasema unatusumbua, hiyo ni yako. Praise God. Amen. But we need to rejoice in the house of the Lord. Put your hands together as I welcome my brother who is going to speak to us this morning, the teacher of the morning. Put your hands together. Piga makofi mazuri hadi apate kufika mahali hapa. The way you receive the servant of God is how the word of God is going to enter in you. Praise God. How you receive the servant of God. Let us learn to receive the servant of God in a greater way. So that the little thing that God has put in him or in her can bring a big change in our lives. Appreciate the man of God again. Praise God, church. Amen. Praise God again. Amen. Now, last week on Saturday, Lucy called me akiniuliza kama naweza deliver one of the teachings the next day on Sunday. But then nilikataa. I felt that I was not ready yet. Na akinipigia I was heading to work. Then I think 4 hours later, I was sitting at work during my free time. Then I saw flash images in my mind. One of them was Elijah in the wilderness. Not, yes, is it Elijah or Elisha?
Elijah in the wilderness. We had, I saw a picture of Shadrach, Meshach, and Abednego in the fire. I also saw some of my struggles displayed in my mind. Then I heard God whisper to my ears, I am with you. So that is what I'm going to preach about. I am with you. That is the topic of today. And I am with you basically in life. We go through many challenges. For example, you find that as youths we encounter some issues like joblessness. You are done with school, you have no work to do. You have rent arrears, the landlord or the landlady is trying to pressure you to pay the rent. But then God reminds us today, this morning, that He is with you. Now, let's go straight to the word. I'll begin with 2 Corinthians chapter 4, verse 8 to 9. 2 Corinthians chapter 4, verse 8 to 9. I'll read. We are often troubled, but not crushed. Sometimes in doubt, but never in despair. There are many enemies, but we are never without a friend. And though badly hurt at times, we are not destroyed. So we have this statement, there are many enemies, but we are never without a friend. The friend we're talking about is God. Therefore, the teaching of today, I am with you, I will summarize with 3 points, 3 to 4 points. Number 1, I am with you means God's presence. That is the first point. God's presence. God's presence. This is echoed in the book of Joshua chapter 1, verse 9. Joshua chapter 1, verse 9. I'll also read verse 5. So I'll begin with verse 5, which says, Joshua, no one will be able to defeat you as long as you live. I will be with you as I was with Moses. I will always be with you. I will never abandon you. Then chapter 9, verse 9, sorry. Remember that I have commanded you to be determined and confident. Do not be afraid or discouraged, for I, the Lord your God, am with you wherever you go. The second point we can have, God's protection. God's protection. The second point is God's protection. In the book of Psalms, chapter 23, verse 4. The Bible says, even if I go through the deepest darkness, I will not be afraid. Lord, for you are with me. Your shepherd's rod and staff protects me. Thank you. Then the last point, as I finish up, is God's peace. The third point is God's peace. Isaiah chapter 41, verse 10. The book of Isaiah chapter 41, verse 10. The Bible says, Isaiah 41, verse 10, do not be afraid. I am with you. I am your God. Let nothing terrify you. I will make you strong and help you. I will protect you and save you.
Thank you. Now, from the verses I have read, it is clear that the Lord does not say that as a Christian you will never encounter any challenges. Whether you're poor, whether you're rich, challenges are bound to be there. But one assurance that the Lord is giving us this morning is this, that when you're going through that challenge, the Lord is with you. The Lord will not forsake you. The Lord will give you strength. He will give you courage. He will give you protection. He will give you peace of mind. And He will deliver you through the challenges you're going through. Amen. That's it for today. Thank you, Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Tell your neighbor, don't be afraid. For God is with you. Praise God. You are not speaking to your neighbor. If you sit by your enemy, please shift the seat. Kama umekaa na adui wako, hebu hama kwa hiyo kiti, because I need you to speak to your neighbor and you cannot speak. Tell your neighbor, don't be afraid. Don't be afraid. God is with you. Hallelujah. Those are the promises. How many promises of God are there in the Bible? How many? Can you count them? Trial? Promises. From Genesis to Revelation. Over 7,000 promises that God laid to His people. Kuna zile amelay to nation, kuna zile amewekea watumishi wake, kuna wale amewekea wale wajane, kuna zile amewekea mayatima. Promises of the Lord, and He is faithful to manifest them. Hallelujah. For God is for us. Who can be against us? Hallelujah. Give God a great clap as I welcome servant of God who is going to speak to us again, Pastor Dennis. Give God a big clap. Nilimwambia mjifunze kukaribisha mtumishi wa Mungu. How you appreciate the servant of God is also you will be appreciated. Hallelujah. Welcome. Baba, sifa kwa sababu ya utumishi wako ambao umetoka hapa kufundisha neno lako. Mungu wa neema, neno lako ndio taa ya miguu yetu na neno lako ndio mwanga wa njia yetu. Tunakujenga kupitia kwa neno lako. Mungu wa majeshi, Biblia inasema na kila pumzi ya neno la Bwana linafundisha, linaonya, pia linarekebisha na linaonyesha mahusiano ya Bwana. Leo kwa jina la Yesu, neno lako hili limetufundisha, iko pamoja na sisi licha na dhoruba zote na changamoto zote tunapitia kama wanadamu. Wewe uko upande wetu, na ukiwa upande wetu ni nani anaweza kuwa kinyume chetu? Hakuna sile atakachojinua kinyume chetu na kufaulu, kwa sababu uko upande wetu. Na ukiwa upande wetu umeamrisha jeshi yote ya mbinguni na malaika wameweka kituo kwa sababu ya walinzi walio waokovu wanatulinda. Baba mbinguni, ukiwa upande wetu, unaenda mbele yetu na unatupasawazishia mahali pazuri, unavunja malango za shaba, unakata pingu za chuma. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, unafanya njia za maadui zetu kuwa tembezi. Hili asubuhi ambayo tunatangaza neno lako Bwana linatufariji. Unasema kwamba neno lako Mungu wa majeshi limedhibitika mbinguni milele. Vitu vyote vitapita, lakini neno lako litasimama imara. Kika Mungu wa majeshi, neno lako limefundishwa kwa njia ya ufasaha na mtumishi wako. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, neno lako linaingia kwa moyo wetu Bwana na linazaa matunda kwa jina la Yesu. Uwepo wako unazingira maisha yetu na nguvu zako zinambatana na maisha yetu kwa njia ya kipekee. Nuru ya Mungu yanatuzukia na kila hatua tuende haya anaongozwa na Jehova. Umesema tangu utotoni hadi uzeeni haujamwacha mwenye haki wala watoto wake kuombaomba. Baba mbinguni, kwa hii rika kwa jina la Yesu Kristo unawasimamisha Bwana, hata kizazi chao cha kesho. Mungu wa majeshi hawataombaomba, wataishi vizuri.
Natangaza kwa jina la Yesu kwamba Bible inasema tusidharauliwe katika ujana wetu. Mungu wa neema, kwa ujana umetupatia nguvu nyingi ya kuhubiri habari njema. Umetupatia uhuru ya kusema neno lako Bwana pasipo na woga. Natangaza asubuhi njema kwa jina la Yesu kwamba Mungu, mbingu yetu imefunguliwa na mfalme wa majeshi. Zakaria 10, nani atakayedharau mwanzo wa mambo madogo? Hakika mfalme wa majeshi unapanua mawazo yetu kwa jina la Yesu. Unafungua masikio yetu ya ndani, tunaelewa neno lako na tunatembea kwa neno lako kwa jina la Yesu. Hatupotei kama wengine na hatudangamia kama wengine wasiokujua. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, kukujua ndio mwanzo wa hekima na maarifa. Hakika mfalme wa majeshi, kwa sababu tunakujua, unatutia hekima na maarifa ambaye inatusaidia Bwana Yesu katika hii maisha. Tunapata kibali na Mungu na tunapata kibali na watu kwa hii safari kwa jina la Yesu. Jehova, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zinapatana na maisha yetu na tunakuona kwa jina la Yesu. Tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba. Amen. I just greet somebody this morning. To be in the house of God. Amen. Young man, you are growing. You are growing. You are growing. I can remember my first day to teach. It was on a fellowship. During the night, I was preaching to my wife like 1 hour. And I'm cousin, I'm just saying amen. Amen. So I preached to her like 1 hour that night, kwa sababu kesho yake nilikuwa naenda kuwa na fellowship ya nyumba. Amen. So it was on a Wednesday. Kuna vitu zingine in this life I will never forget. So that day I had many written Bible verses that I was going to present before men. And in our fellowships pia kulikuwa na visitors, watu ambao walikuwa wanakujanga kutoka kwa maploti, kana tumetoka kwa Wicha, they were coming to attend our fellowships. Those were the brethren ambazo walikuwa wanatu-encourage kwa sababu they had gone before us. Na Mungu alitupatia favor na wao, so tukiwa na fellowship they would attend. So that day I was charged, that night. Wicha mwasema the Bible says, tunasema amen. Namlazimisha na amen. Then Wednesday now, fellowship ya evening. Hiyo sikuenda kazi. Nilienda somewhere pale Kariobangi, round up unakoka na room za kuomba. Keji kuna na room za kuomba ziko hapo round up. So I went there, I prayed. Najaribu kukumbuka zile verses zinapotea, narudi mahali niliandika. Nazisema na cram kwa jina unipotelee. Sasa jioni we attended the fellowship. Sasa saya kukaribisha mhubiri, watu wakanipatia kiburi kwa sababu they clap. Nikasema kama na boss kidogo kwa sababu nimetoka kwa prayer and I have the written verses. Written verses within 3 minutes. Mhubiri yangu ilikuwa imeisha. So that day I preached for 3 minutes. In the night I preached for 1 hour. Watu wakiwa kwa mkutano nilipreach for 3 minutes. So siwezi sahau. But I used to be. So I came to realize in this life there must be a start. Kuna mahali mtu lazima aanzie. So usione maybe mimi siwezi fanya even the 2 minutes ama the 1 minute. Lazima uwe na mahali pa kuanzia. Amen. Ndege kitaka kupaa lazima itoke chini mahali ilikuwa imesimama na ianze kwa kupaa. Si nimekuwa nikisema hivi, ndege inaanza na chini pole, then the more it goes, the more it gains the momentum. Inafika mahali the speed yake iwezi mruhusu ikae chini tena. So sikujua kwamba out from the 3 minutes Mungu atanisaidia so that one day I can preach more than 2 hours. Mimi nasimama hapo mbele mpaka jioni by grace. Lakini where did I start? For 3 minutes. You are good though. You're growing. Amen.
So the only problem with you, ukisimama 2 minutes, next time nakataa kurudi hapo. Nasema nimesimama tu 2 minutes, tena nirudishe hapo. No, tafuteni mwingine arudi hapo. No. If you tried your best, Lucy, you made it for 2 minutes, next time you'll make it for 3 minutes. Then the other day you'll make it for 5 minutes. But men are entitled to grow. We must grow. Senior, please come and sit to this other people. Something how so that you can speak to them. Yeah. Something come here. Please come this other side. So we must grow spiritually. I came to realize, in fact, all people are called. All people are called, but the few are chosen. The few that are chosen are the few that are. God has put a mark to their lives, but one day they'll become a nation. Amen. Wow! Umekuwa kwa roho. Be blessed. Umekuwa kwa roho. 1 Peter chapter 5 verse 6. You are in the spirit, you are in the spirit. We appreciate God for the help of the spirit today. Tumepata 1 Peter. Peter. Shika. How the Bible with that? Yatafuta Peter. Bado yatafuta pia. Nisaidie kutafuta, nisaidie kutafuta. Nisaidie kutafuta. Now you have the Bible with you? Tumepata 1 Peter 5 verse 6. Yeah. Tumepata. Wait, ule jamaa nyuma pia pata. Anafurahi kwa wale wako na hard copies. Hard copies zinasumbua. Maybe hata the page haiko, lakini waendelea kutafuta mpaka upate. So, what does it say in English version? Yes, English version. Humble yourselves. Humble yourselves. Then under God's mighty hand. Under God's mighty hand. So that He will lift you up in His own good time. So that He will lift you up In His own good time. in His own good time. Continue. Leave all your worries with Him because He cares for you. Good English, read again. Leave all your worries Leave all your worries with Him because He cares for you. because He cares for you. Be alert, be on watch. Your enemy, the devil, roams around like a Roaring lion. lion looking for someone to Devour. someone to Yeah. devour. Devour. Praise God. Ninaanza kwa kusema, umepata Kiswahili? Read it loudly. Read it loudly. Leo utaenda home, shoulders juu. Nilisoma Bible kwa chachi yetu. Yeah, read it. Loudly. Yes, what does it say? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika, si mwita, huku yeye fadhaa zenu zote, kwa yeye shughulisha sana mambo yenu. Niliapocha sema muwe na kiasi na kukesha, mshtaki wenu kwa Ibilisi kama simba ambaye kuzunguka akitafuta mtu amweze. Pengine pia Kiswahili sawa. Yuko mlipata grade gani kwa Kiswahili? Okay. Hapo mahali tumesema Bible inaanza kwa kusema humble yourself, jinyenyekesheni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. So it means that mkono wa Mungu ndio hodari. Hakuna mtu hodari duniani, ni Mungu. Amen. Amen. Bible inasema mbingu ni kiti chake cha enzi, dunia ni mahali ameliweka miguu yake. Sasa Mungu anaishi wapi? Mungu anaishi wapi?
Yeah, it is a teaching. I don't want to preach. So, where's godly? Bible inasema mbingu ni kiti changu cha enzi na miguu yangu ni mahali miguu yangu iko. Duniani ni mahali miguu yangu iko. So, Mungu anaishi. Mbingu ni kiti changu cha enzi. Duniani ni mahali miguu yangu iko. So, Mungu ako wapi? The seat of throne. Where the seat of throne. Na kila mahali. Kila mahali manake. So support your answer. Yeah. Next result. Sharon, help us to say good. Nasajwa. Nice. Kwa. Akisema mbingu ni kiti chake cha enzi. Na duniani ni mahali ameliweka miguu yake. Inamaanisha kwamba dunia na mbingu Mungu yuko. Mwanadamu ako duniani peke yake. Si ndio? Yes. Unaishi wapi wewe? Duniani. Unaishi duniani? Unaishi duniani? So umetoka wapi? Umetoka wapi? Kuja hapo umetoka wapi? Sasa unaishi kwa nyumba yako. Sasa hapa ni kukuja umekuja. Sawa. Sasa hizo ni mambo yako na leta. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Biblia ikisema Mungu anaishi mbinguni na miguu yake iko duniani, inamaanisha we are here, we are worshiping him. Kuna watu wako pale, kuna watu wako pale, kuna watu wako Shagu, and they are everywhere worshiping the same God. Inamaanisha Mungu is to a standard ambaye ana fit everywhere. Lakini a man cannot fit everywhere. Sindio? Can the devil fit everywhere? Can the devil fit everywhere? Wanasema shetani ako kila mahali. See, they always say like that. Support it. Changia mjadala. Nasema shetani ako kila mahali. Unaona shetani anadanganya. Na shetani atakuwa hapo na yakini ya zamani shetani anadanganya nikaiba. So shetani ako kila mahali. Yeah? Yes, please help us. Imagine nazungumza na college materials, university materials from 4 rivers in the yes. Is the devil everywhere? Not at all. So the devil is not everywhere. Shetani kazi yake ni kutokea mahali na kupotea. Appears and disappears. And that is why in the book of Job, the Bible says that when men went to worship, Mungu akaona shetani in their midst. Sio? Then Mungu akauliza shetani, na umefanya nini? Umetoka wapi? What did the devil answer? Do you remember? I was wrong. Bible readers, yes. Eh? Yes. Just running around. Yes. So don't help us. Ndio umekaa mbele lazima ushike hii kitu. Yes. What did the devil say? Anasema, shetani alimwambia umetoka wapi? What was the answer? Nilikuwa nazunguka. Alisema nimetoka kwa kazi ya kuzunguka. Na ndio maana Mungu akamuuliza, na je, umenionea mtumishi wangu Ayubu? You remember now? Kwa sababu ametoka kwa kazi ya kuzunguka. So this means that shetani yuko kwa church.
lakini anaweza ingia kwa church. He can visit. Na akivisit haimaanishi kwamba atakaa hapo. Ana visit, anaangalia wale wanakula burger, wale wako na usingizi wa kiroho. Then the devil, then God is like, Shetani umetoka wapi? Nimetoka Neema Church. Nimeona kiza na lala. So the devil is not capable to fit everywhere, lakini it can appear. So anakujanga na anaenda. So sikia. The devil is not capable to know vile unawaza, vile unafikiria. Kitu unawaza Shetani anajua. Hajapewa hiyo ruhusa ama nguvu ya kujua kitu unawaza. Amen. The devil anangojanga useme what is troubling you. Hiyo ndio maana many a times Shetani anangojanga usimame na testimony. Church Yesu, the Lord has done me this. The Lord has